the presidency, mtu akenya power, ukipata mtu ameunganisha stima, wekea yeye mita, uhesabu uchukue pesa, si kumkata. Si president alisema hiyo kasikia na kichwa yako. These are not my instructions. You are floating. You are floating the instructions of the president. You are floating the instructions of the minister. President yeye mwenyewe akasema, ukipata mwananchi ameweka stima, mtu akenya power, weka mita. Si ulisikia wewe? Na mbona mnaongoa vikingi? Iletwe, haraka. Yes. Na si kuje. Hii gari yako itakuwa miguu. Itarudishwa. Ikuje. Sangapi, my friend? No, si ya si gari ikuje, nione ikuje.